Chama na Yanga Simba wacha kubadilisha Giangani tu. Unasemaje? Simba walikuwa wamhitaji Chama mpango wa mwanzo. Ila walitaka kubadilisha Giangani baada ya kushtuka kwamba hii ni dhahabu tunataka tuingize kwenye tope. Sio kwa nazo taarifa kwamba wanataka wazungumze. Yalikuja baadaye. Yalikuja baadaye. Simba kwa Chama mazungumzo yalikuja baadaye. Mwanzo wao mpango wao ni kumofrod na utakumbuka nafikiri utakumbuka wakati wao wanahangaika na Kibu. Umeelewa vizuri? Yanga walikuwa wanataka Kibu. Wakaenda kamia kwa Chama. Wakati huo Simba washamtafutia anwani Chama mzee anaondoka. Dakika mwisho akagundua kuna haja ya kubaki naye kwenye kikosi. Ndio ile ngombe bodi nzima ni watu wawili tu. Ndio kwa kubaliana na mkakati. Umeelewa vizuri? Kwa kilichotokea dakika ya mwisho ni kwamba tunamtaka wakati ambao tayari watu walikuwa wanamhitaji wamesaini naye. Kwa hiyo alichofanya kama kuchelewesha safari. Kwa jamani nimeshachukua ile watu. Tuangalie mtatoa mzigo mkubwa ndio kilichotokea. Wao walikuwa wamhitaji baadaye wakagundua anatufaa. Na ndio maana unaweza kukuta baada ya kuondoka Chama ikaja ile propaganda nyingine tena. Huku Faisal anatakiwa, yani Faisal amwacha ajue Azam wakati ndio icon wa timu. Kitu ambacho hakiingia kidogo. Ni sawa hili kwamba leo Aziz icon wa timu ya Yanga kwa upesi tu, Yanga ambayo imejinasibu na tunaiona inataka kwa bingwa Aziz aondoke kwa upesi. Hizi ni tension tu kutaka kuona upekee wa namna ambavyo Aziz anabebwa na kocha yake. Sawa, sisi tunahitimisha hivyo. Mzee wa Jambia una kitu cha kumhitimisha katika swala la Stefan Aziz Ki? Aziz Ki ni Yanga Afrika. Ni kijani? Kijani na njano. Okay.